Indo time tutajua pali watu Azimio wamekuwa kisimama. Kama Joho, wacha tuone ni nani na nani wameappointiwa. So ni Joho, Oparanya na Badi. Nyinyi tulianza demonstration na kumbuka, you guys have been saying all along vile Ruto ni mbaya. You guys have been saying all along vile hii serikali ya Zakayo ni mbaya. Na kama sisi Gen Z na millennial kupigania inchi kusema what Zakayo is doing wrong, nyinyi hamgejitokeza kuongelea about anything because nyinyi mulienda maandamano mkashindwa. Tunajua hata 2027 hakuna ushasikia ile mnajua nacheka nini? Najua 2027 ikifika it will be a very good time. Because 2027 hakutakuwa na kitu kama Azimio. Raila tulishampeleka home direct. Raila is a traitor. Na nilisema Raila was not an option, Ruto was not a choice. Afadhali hata tungechukua mvuta bangi akae hapo, avute tu bangi. Unajua watu watire wanaonaga kila kitu ni sawa. So, mtu kama Joho. Joho, wewe nakumbuka vile Raila alishinda, ni Ruto alishinda, wewe ulienda USA for kama 5 months ndo ukarudi. Oparanya, wewe umekimbizwa sana na serikali na Badi. Badi, you've been talking so much about this government. But unajua hata mkiingia, you guys hamna nini, hamna excuse ya kuingia kwa hii serikali because the head of the snake is still Ruto. So hakuna venye mtaingia mseme ati mta change nini ama mtafanya nini, no. Nyinyi ni intestines, unajua head ni ule ule. So hata mkiingia, there's nothing that you're going to change there, hakuna kitu ati mnaenda kufanya ikuwe better. Unanipata? You guys all along have been saying vile Ruto si mzuri. Hizo masiasa za peni mbili, hizo za kudanganyana zilipitwa na wakati. Sai, we are seeing you guys what you are doing and we are waiting to see what I want to tell Joho sai, Oparanya na Badi. Ni wakatae, waambie Ruto on his face hawataki kazi. Ruto dug his grave hii mambo yote ya ufedule. Wacha apatie wale watu tu alikuwa ameshasema anapatia. Nyinyi kataeni. Mpigieni simu saa hii tu. Si Boni alikuanga jana kwa video. Boni si alifanya video jana. It was the other day. Boni akasema alipigiwa simu na Ruto, akaitwa State House na akakataa. Wacheni hii regime vile iliingia na ikajua, inasema inajua vitu zinafanya. Ihandle kila kitu ile ilisema inaweza fanya. Ihandle peke yake. Msikuje hapo kuingilia ati mnajaribu kufanya because we are watching you. Tunakumbuka maandamano ya kwanza, Raila akileta maandamano tulienda na kuna watu walikufa. So you guys, kwanza ni vizuri vile Raila ameturuka. Ni vizuri vile Raila ameruka wa Kenya because we know you are Raila always had selfish interest. Unanipata? Because hakuna kitu yote amekubaliana na sisi. We cannot be fighting. Unajua sisi tumepigana alafu mtu mwingine aende apatiwe glory. Wacheni Ruto appoint wale watu walikuwa sha appoint watu wake. Kama amerudisha Murkomen, wacheni arudishe Murkomen. Murkomen ni wake. Amerudisha Kindiki, wacheni arudishe Kindiki. Kindiki ni wake. Lakini Joho wetu, unajua hata si mambo, you want to protect your businesses, wachana na serikali. Wewe tuko ground. Na msisahau kitu moja. Nyinyi watu wote wazimio wale mmeappointiwa. If mtakubali hii kazi na muende, mkumbuke 2027 tutapatana na nyinyi kwa ground. 2027 tutakuwa na nyinyi hapa. Hatutasahau. Hizi vitu zote mnafanya sahi, you guys, we want you to take that phone. Niko sure hakuna mtu ana namba ya Ruto, ampigie na aseme hataki hiyo kazi. Especially wewe Joho. Unaona? Watu wa Mombasa, na tunajua Mombasa si ya Azimio, Mombasa ni ya Wakenya. Na 2027 tutawapata tena kwa ground if you guys make a mistake of accepting hiyo kazi ya ufedule mmepatiwa. Raila does not speak for us. Raila tulishamuona ni mtu wa kifedule. Tulisema Raila na Biden wako hivi. Unajua ni miaka. Unajua, in fact, Raila na hata hatufai kusema oh Raila this, Raila that. We should not say all that because tunajua 2027 hakutakuwa na siasa ya Azimio na hakutakuwa na siasa ya UDA. 2027 siasa itakuwa nani atafanya kazi mzuri. Siasa itakuwa nani amekuwa kwa ground. Siasa itakuwa nani ataongelea vijana. Siasa itakuwa nani ako na integrity. Hiyo siasa ya Azimio, ya Jubilee, ya UDA kama Kenya, and I'm very happy. And I say this, I'm very happy to be Kenyan right now because kuna siasa ile tumemaliza. Hiyo siasa ya ukabila na siasa ya party. Raila is no longer a stronghold in Kenya. Hiyo vile Miguna alikuwa anasema, conman, Miguna was right. Raila has no say again kwa watu vile alikuwa anasema. Maandamano ya kwanza nakumbuka, hata Joho hakuwa kwa maandamano ya kwanza. That guy was in America.
huko nimemwona amevaa majaketi kubwa kubwa, anapigwa picha huko, sijua kwa Los Angeles. Joho hakuwa kwa maandamano ya kwanza, he was in America. So sielewi hata ile wakati wakipigwa tia gas, sielewi mbona yeye apointiwe. So we are watching you guys, and this is what we want to paranya. Badi na Joho wapigie simu Ruto, wamwambie hawataki kazi. If Boni can say no, who are you guys to say yes? Na Boni amepigwa na tear gas hapa town, tumeona amepigwa hadi na guns, wameletwa wakapigwa. So you guys have no right ama have no say ati muende hapo mseme yes. Hiyo tumekataa. Ushasikia vile tumekataa? Hiyo tumekataa. Nimpige simu mseme ampati amtaki kazi. Because hata 2027 nyinyi ni ile ule mtu, in fact sai mtu yote anajiassociate na Raila anajua tu tumekumaliza kisiasa na tumekumaliza kwa ground. If you associate yourself with Raila, tumekumaliza. If you associate yourself with Ruto, pia tumekumaliza. Raila alienda karuka kama kijana wake mwenyewe, mtoto wake alisema nini? Hata kama tuko na jina same, do not associate me with some people, because hata kijana yake ni Gen Z na alijua. So we want to paranya. Tunajua umefuatwa sana na EACC mambo yako, lakini we want you ukipige simu useme no. Haya. Murkomen bado mnaona amerudishwa. Nani mwingine amerudishwa? Alfred amerudishwa. Unajua lakini kama kuna mtu amerudishwa hadi mlikuwa mmemchongoa. Amenyang'anywa bibi na akanyang'anywa kazi. Alfred naye woo. Kuna watu wengine hata huyo wacheni arudishwe, tumpige akiwa huko, because bro, hakuna kitu chungu kwa hii dunia bro, unyang'anywe manzi alafu unyang'anywe job. Unajua yani unasikianga tu ni kama dunia yako inakufa. Unajua kuna venye unaweza nyang'anywa manzi na bado uko na tudo, unaweza piga shughuli one two, unaweza move. Kitu huu kijana alibaki nao tu ni kazi. Sasa vile mlimtoa hapo kwa kazi kwa tourism, unajua mimi nilikuwa nategemea hata tutasikia Mr. Alfred amecommit suicide because amenyang'anywa kazi. Na girlfriend ukamnyang'anya, alafu unaona Juliani yako huko kwa street anaimba. Juliani yako huko kwa street, na mnajua Juliani ni rafiki wa Boni. Najua Alfred alikuwa anaangalia hivi hata usingizi hapati. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni simple and point yangu ni clear. Joho even was not here when people were going for maandamano. But we want all ODM, ODM members, wale wameappointiwa, wapige simu waseme they don't want that appointee, ama wataki hiyo kazi ya CS. Wacheni watu wa UDA ile grave walichimba waingie ndani hao peke yao. Hii mambo ya kuita watu, because mnafikiri kama history yote, kama sisi Gen Z na millennial hatungepigana, hatungeanza kusema reject finance bill, hatungesema vile vitu zinaenda mbaya kwa hii nchi. Do you think Ruto angewaita awasaidie kazi? No, anawachukua sahi because ni scapegoat. So even you guys kama mnafikiria na mkona wisdom, it is wisdom to say no to that job hiyo mnaitiwa. It is wisdom. Si mambo ati nacheo ama nini, you guys want to protect your businesses na hizo makazi mmepatiwa na hadi mmepatiwa. It is wisdom to say no, because mnajua ni kama ile mtu anakupigianga ushaona ule mtu anakupigianga last minute. Unaona vile wewe upigia dem, unampigia dem Saturday na mademo janja hujua, ai mtu yote amenipigia Saturday sitaenda, because mtu angetaka kukua na mimi. Unajua hakuna venye unaweza pigia dem saa tu unamuita leo, hata si dem, hakuna venye unaweza pigia dem ati leo na unamwambia kama nini, dem janja ule akona akili hata kuja. Unanipata msichana tu mjanja ule akona akili atakwambia siwezi patikana. Msichana anatakanga uanze kumarinate from Monday. So ikifika hiyo Saturday anajua inaenda kwa uchali. Lakini nyinyi hakuna venyewe, huyu hata mjue mkifanya hii blanda mjue hamna wisdom. Hakuna venyewe Ruto atawaita last minute na muende. Anawatumia kama scapegoat. So tunataka wewe Joho, sawa, uparanya na badi mkatae, because nyinyi number one, nyinyi ni watu wazimio na nyinyi mlikuwa mnasema vile Ruto si mzuri, vile hii serikali si mzuri. So what you need to do you guys ni mpige simu huko State House na mseme hamtaki kazi. La sivyo tunawakoja kwa ground. Which hata chama yenu imeisha. Party leader wenyu alishafanya vitu za ufedule. Na nimesema kitu moja, party leader wenyu na Biden ni miaka inamsumbua. So we are watching you guys, because 2027 hakuna kitu mtu ataenda pale atiazimie. 2027 mtasimama peke yenu na mjiongelele, because hatutaki kusikia kitu yote Raila anasema. Na Joho usisahau, saa ile tulikuwa tunaenda maandamano ulikuanga USA.